baby, yani jinsi ninavyokupenda, hakuna mwanamume mwingine ninayempenda kama wewe yani. Hapo sikiza nikwambie baby, naomba ununulie gari kwa sababu nimechoka kutembea na miguu. Si unaona azi yangu hii ya kutembea kwa miguu kweli? Sawa, wala wasema. Sasa sio jambo la gari la moyo. Eh, yani nitaenjoyaje? Yani baby, alafu kuna saluni kule nimeenda kuangalia. Kwao nilikuwa nataka baby ukanilipie. Hayo yote nitakueleza baadaye. Wala wasema. Mimi niletee chips kuku, nataka na mbuzi mzima na Serengeti tano. Mimi niletee maji ya Kilimanjaro. Nawe dada, mimi soda moja na sosisi moja. Pesa sio na wasiwasi, mimi si mteja wako kila siku, bili yangu si ipo hapo. Wasiwasi wako nini? Nakwenda sawa. Mwongo chukulie vipi naona? Anuzaji! Oye, anuzaji! Uwe babu vipi? Mwanyo utatumua. Anuzaji. Kilicho nikuta. Huyu ana matatizo. Hata mimi jeu. Mimi nilaumu. Wewe jamaa hata siku moja unaongea. Mimi nilaumu anuzaji msemi nilaumu. Kumbe huyu jamaa. Mimi nimetoka huko maili moja. Maili moja kibaa. Maili moja. Maili moja ipo kibaa. Maili moja hiyo hapa tembea kwa mguu. Umetembea kwa mguu wewe. Nimemfumania demu wangu na mwanaume mbovu kabisa ni. Acha wasiana mwanangu. Demu wangu kabisa demu wangu. Huyu jamaa sikiliza. Kaumaria. Huyu jamaa. Huyu mwanangu. Na demu wangu jeje yote kufuria. Kwa biaja sikiliza. Na demu zako hizi kama ni close. Anuzaji unanifumania huyu wewe. Na demu zako hizi kama ni close. Mimi nalia. Wewe unasema kesi zote za samboyo. Mwongo. Mimi nalia. Eti ana. Huyu mwongo. Umeniuzi kwa sababu mimi nilikuwa mimi uwezi ukatongopea huyu mimi sikutamwambia mwa kuchukuliwa anuzaji unaenda kuniokolea si mwangu ndio kuniokolea kwa sababu giza ujio linaingia huyu mwangu you are my brother giza linaingia tu ndo kaniokolea mwangu mchina baadaye nitakucheki huyo mwongo. Wale pale? Wale uruka pale? Ndo hao hao we. Yani msela wazi kunchukua demu wangu. Msela mbovu demu wenye, demu wangu mwenye mbovu. Tuende faster, tuende! Subiri. Nekuna mpini. Umemuna ule pale dada, ule pale kano, ule kato. Anuzaji mimi ndo demu wangu, mimi ule nchukule mimi demu wangu. Anuzi gani? Yule lakini ushamjua huyu hapa huyu hapa ni sio huyu hapa kwanza yule pale mbaya yule ndio demu wangu mimi. Ndio mbaya huyu hapo. Twende. Yaani baby, hivi toka muda ule unaweza kuongea nini za uswahilini eh? Urudi mpaka dakika ya kuambia maana. Anuzaji. Mimi sio nalokuita. Ndio. Tulia hivyo tulia kwanza mimi ndo naanza kuongea mimi ndo mwenye demu. Ah, okay. Kwa hapo unakuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini nakuuliza umekuja kufanya nini? Kwanza demu mwenyewe mwenyewe unajijua sura yako na yangu mimi mzuri. Unakwenda unanisaliti. Unakwenda kumchukua ujamaa yani hebu angalia umshikaje mwanangu. Tusema Suzuki Kelly. Mwanamke una sura gani eh? Ya kusema ukatembee na mtu kama huyu? Mimi mzuri. Haya unaye una uzuri gani? Eh? Yaani wale miza rock shenzu mwanamke yani. Sasa nasemaje anuzaji? Kilichonifanya mimi mpaka nikakufuata wewe ni kukimbilia wewe. Ujamaa unajua unamwona sura yako, unamwona sura yako? Nimuona. Ni unajua si mwezi. Kwa unachotaka mimi anuzaji? Kill him, jaunga, maliza. Na nani yao? Eh. Wasu
Mbosso umemchukua demu wangu mimi kwa kuniangalia mimi unaona mimi labda Miss Bwege wako na huyo. Hebu tulia kwanza. Kwani unachosema yangu? Tulia kwanza ananijua mimi. Kwani unachosema yangu? Unajua kama mtu. Unajua kama mtu. Wewe unanijua mimi. Nitakupa dao. Unajua mimi. Ulikuwa ujui wewe. Nani kwani? Wewe unataka kujua mimi nani wewe nini? Mimi unanijua. Mimi sikujui hata nikujua itanisaidia nini? Au unakuja kwa sababu mwili wako mkubwa unaona ile? Kama wewe unachukulia poa sio? Unachukulia poa vipi? Kwani mtu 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 wewe? Wewe nani kwani? Mimi mtu kama wewe. Mimi nani? Mimi nikikujua itanisaidia. Wewe unajua mimi nani? Itanisaidia nini? Mtoro wa Jobeki ya kitala. Jobeki ya kitala. Mtoro wa Jobeki ndio nini? Rais wa Mapanyolo tunamjua. Rais wa Mapanyolo tunamjua. Rais wa Mapanyolo ya kitala tunamjua. Rais wa Mapanyolo ya kitala tunamjua unakuja ki. Au wao naamini mwili wako sambusa tu mwili mkubwa mwili unaamini mwili mkubwa. Eh? Rais wa Mapanyolo tunamjua. Subiri nakuja. Rais wa Mapanyolo tunamjua. Subiri nakuja. Haya nambie. Naenda kuchota maji. Na kwenda kuchota maji. Kube bado upo. Kichomuondoa bausa wako hapa ujui. Mimi sijui. Mimi nachomtaka mimi demu wangu. Kichomuondoa bausa wako ujui. Bausa wangu mimi ndo laisi wa Mapanyarodi kitaa. Mimi ndo laisi wa Mapanyarodi kitaa. Panyarodi hawa na ujua mimi ndo laisi wa Mapanyarodi kitaa. Oya! Eh, hey, wewe simbishi. Wewe simbishi. Subiri hapo hapo. Panyarodi. Subiri hapo hapo. Oya. Panyarodi sikiliza, sikiza Panyarodi. Mimi na kumsaidia. Subiri, haina kumsaidia wala nisubiri hapo hapo. Haina kumsubiri anzaji wala niwe subiri hapo hapo. Bausa yako sio ndio ondoka hapo alikuwa ujui. Eh, muone. Oya.